Na mtazamaji, siku hii ya leo William Samoei Ruto ameendelea na ziara yake siku ya tatu hapa jijini Nairobi, na siku hii ya leo ako upande wa Dagoretti, na kwenye hii video nataka tuangalie mambo ambayo yamefanyika siku hii ya leo kwa ziara ya William Samoei Ruto upande wa Dagoretti hapa jijini Nairobi. Unafahamu kwamba jana kuna mambo mengi ambayo yalifanyika ama yalitokea wakati William Ruto alikuwa na ziara yake upande wa Mathare na sehemu tofauti tofauti hapa nchini Nairobi. Kuna wezi ama wakora ambao walikuwa wanafuata msafara wake. Wakati William Ruto anapita, wakora wanaingia, wanaanza kupora watu. Wakati William Ruto ametoka sehemu fulani, wakora naona wanaingia, wanaanza kupora watu, na Wakenya wakawa wanazungumza mambo mengi. Wengine wanasema kwamba hao ni watu ambao walikuwa wamelipwa kufanya hiyo kazi, na maneno ni mengi ambayo yalizungumza. Nadhani kwamba tulizungumzia kwa video ambayo nilifanya jana. La siku hii ya leo kuna mambo ambayo yanaendelea kutokea mahali ambapo William Samoei Ruto amefanya ziara yake upande wa Dagoretti. Ndio nataka tuweze kuangalia kwenye hii video mtazamaji wangu, na nikuoneshe vile William Samoei Ruto ameweza kufanyiwa upande wa Dagoretti. Kidogo tu kabla sijakuzezea hizo video mtazamaji wangu, na nikueleze kwa undani tena zaidi, na kuomba kidogo tu utazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 kumsaidia Gladys. Gladys ni mama wa watoto wawili na anatokea upande wa Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni, na ana shida ya kanza ya matiti. Amekuwa akinisumbua sana baada ya kuona kwamba tulimsaidia Jane mpaka akaweza kupona kabisa. Amekuwa akinisumbua sana akiniambia kwamba tuweze kumsaidia kuweza kumlipia bili yake ya shilingi 1225. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii channel, na aliona vile tumemsaidia Jane mpaka akaweza kutoka hospitali. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa Jetan Daily Politics, uliona vile tulimsaidia Jane mara ya kwanza pamoja na mara ya pili, na last 2 weeks alikuwa hapa kwenye hii channel. Naamini kwamba mlimuona akizungumza kabisa na kushukuru watu wote ambao walimsaidia kuweza kupona. So Gladys akawa ananisumbua kwamba tuweze kumsaidia kulipa hiyo bili ya shilingi 1225, na nikamwambia kwamba nitaongea na team Jetan Daily Politics kwa sababu ni mwaka mpya, hatujawahi fanya challenge kutoka mwaka uanze, lakini pia tunasherehekea kwa sababu tumefika subscribers 1100. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kupata subscribers 1100, team Jetan Daily Politics tumsaidie Gladys ili aweze kutoka hospitalini. Nilikwambia kwamba hata tukisaidia watu wawili watatu kwa mwaka tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana kama team Jetan Daily Politics, na niwaombe team Jetan Daily Politics vile tumekuwa tukifanya challenge tufanye ya 100, 1000, 1500. Kile unaweza ukapata timu yetu ambayo iko upande wa Marekani, timu yetu ambayo iko upande wa Qatar, Japan, Germany, India, popote ambapo unaendelea kututazama, na waomba tu muweze kuchangia kwa chochote kile, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. So niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Nimeona watazamaji wangu mmechangamka sana, na ni vizuri sana tuweze kumsaidia Gladys kwa sababu tumekuwa tukifanya hivi kwa muda mrefu. Nimewaambia kwamba ni mwaka mpya, hatujafanya challenge, hii ni ya kwanza, lakini pia tunasherehekea kufika subscribers 1100. Kwa hivyo niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kuweza kuchangia kwa chochote kile. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Bila sijaribu muda wako, nataka kwanza nikuchezee video mbili hapa zake William Samoei Ruto akizungumza, alafu nitazidi kuzungumzia zaidi yake. Tujenge ile soko. Mimi nimeamurisha Bwana Hinga yuko hapa na Alice Wahome yuko hapa, kwamba hapa kwa hii kiwanja tujenge nyumba zingine 500 kwa affordable housing, ili vijana wa hapa wapate ajira na watu wa hapa wapate mahali ya kuishi. Ile inaitwa affordable housing. Dagoretti hoye! Mimi nataka vijana wa Dagoretti mnisikize. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mbona sikii sauti yenu bwana? Muko area? Sikizeni. Sikizeni. Kazi kubwa, tatizo kubwa ya vijana ni kukosa ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Muliona juzi nimeanzisha ile program kubwa ya Nairobi River Regeneration, na niliwaambia tunahitaji vijana 50,000. Vijana 22,000 tayari tumewaajiri, wanafanya kazi saa hizi.
tunaongeza vijana wengine 30,000. Wewe KJ na MCA wetu wa hapa, mupange ili vijana wa Dagoretti wajumuishwe katika hiyo program. Vijana wa kutoka Dagoretti waingie kwa hiyo program ya Climate Works, ili hata na wao wapate ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tuweze kwenda mbele. Tumekubaliana na Dagoretti? Ya mwisho hapa mbele, tunaenda leo kuanzisha ICT hub ya Dagoretti hapa. Pale ni mahali vijana 300-400 watapata nafasi ya kutengeneza ajira kutumia digital jobs, ili tuhakikisha kwamba vijana wa hapa pia wanafanya kazi mitandaoni na wanapata ajira na wanapata pesa na wanajisimamia. Na tumepatia pesa huyu mjumbe wenu afanye hiyo ICT. Mimi naenda kufungua leo, ndani ya 4 months iwe hiyo ICT imekamilika. Ikikamilika, mimi nalete kompyuta 200. Mimi nitawaongezea internet. Bwana Kabogo yuko hapo. Huyo Kabogo ataweka internet mahali pale. Wapi Kabogo yuko hapa area ule mti wetu. Aya, huyu William Kabogo yuko hapa. Mheshimiwa waziri, hii ICT ikikamilika, weka kompyuta 200 hapo, unganisha internet, walimu tutawapatia wa kuwafundisha, na upange vile hawa vijana watafanya kazi mitandaoni. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ujerumani, kampuni iko everywhere, kama vile vijana wengine wa Kenya wanafanya kazi hiyo. Dagoretti hoye! So mtazamaji wangu, jambo la kwanza, kulingana na vile naona mambo, inaonekana wazi kwamba William Ruto tayari ameingia kwa siasa za mwaka wa 2027. Yani ameingia kwa kampeni rasmi. Nilikwambia kwamba kutoka 2025, 2026, 2027 usitarajia kwamba kuna kazi itafanyika. Kazi kubwa itakuwa ni siasa. Kazi kubwa itakuwa ni politics, campaign za mwaka wa 2027. Lakini sasa William Ruto kuna mahali anapokosea, kwa sababu badala ya kuharibu muda wake sana akifanya campaign za mwaka 2027, akifanya hizi rally ambazo hazitamsaidia kwa chochote kile, angalau angenyamaza hata miaka 2 tu, angenyamaza 2025 na 2026, haje kuanza kuongea tena 2026 huko mwezi wa 8. Akiwa amefanya kazi, angalau watu hata aambie watu ulimuliona nilipotea kwanza, nikaenda nikafanya kazi nilipomtoa Rigathi Gachagua, kwa sababu alisema kwamba Gachagua ndio alikuwa anamsumbua. Nilipomtoa Rigathi Gachagua nikapotea kama mwaka 1.5, nikaenda nikarekebisha mambo, sasa nimerudi nimefanya hii na hii na hii na hii. Kwa sababu Wakenya wamezoea na wameboeka na kusikia tutafanya hivi, tutafanya hii, by next month nimeongea na contractor tutafanya hii, nitafanya hii, tutafanya hii barabara sijui ya kutoka wapi kwenda wapi, sijui kwenda wapi. Wakenya wamechoka na kusikia hiyo habari kwamba tutafanya hii na hii na hii na hii. Kila wangefurahia sana kusikia ni kusikia kwamba tumefanya hii, tumetengeneza barabara kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, tumefanya hii, tumetengeneza hii barabara, tumejenga hii shule, tumefanya, yani kusikia mambo ambayo yamefanyika. Kwa sababu ukiangalia sasa ni almost miaka 3 inaisha William Ruto akiwa kwa ofisi, na sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza sema kwamba hii ni Ruto alifanya, hii ni Ruto alifanya, hii ni Ruto alifanya. Project kubwa bado miaka 2. Wote kama wewe ni mfuatiliaji wa siasa unajua kwamba hii miaka 2 ambayo imebaki ni miaka ya siasa, ni miaka ya campaign. Hakuna wakati wa kufanya kazi, kwa sababu unaenda Mombasa unatafuta kama milioni 100 ya kumobilize watu wa Mombasa wajitokeze, usipate aibu, kwa sababu ile siku watafanya mkutano bila kumobilize watu, bila kufanyia watu, hiyo ndio siku ambayo wataanza kujiaibisha. So hakuna muda wa kufanya kazi tena, itakuwa ni muda wa kufanya mikutano ya kisiasa, campaign. Sasa mimi huwa nashindwa kujiuliza, sasa William Ruto atakuja kuwaambia nini watu? Kwa mfano, tuseme tu kwa mfano, William Ruto atakuja kuambia watu amefanya nini mwaka 2027 akiomba kura, kwa sababu atakuwa hakuna kitu amefanya. Sasa atakuja kusimama mbele ya watu kuwaambia amefanya nini?
Sijui na maoni gani mtazamaji wangu. Ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jitan Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huo kwanza kuweza kuipokea. Usiende bali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.